Sitafuteni Mungu, kwa maana Mungu anapatikana. Muiteni Yesu, ni rafiki wa karibu. Tafuteni Bwana, kwa maana Bwana anapatikana. Muiteni Yesu, ni rafiki wa karibu. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kama Chamanze. I'm good, niko poa, niko fresh. It's a good morning guys. Hey. Mukaje, hope mmeamka fiti. Mimi niko poa guys. By the way, hope mlipanda jana mwiti kama mkuweza kupanda. Lakini sioni kama kuna mwenye kupanda. Hey, hata kama akoenda shambani labda alipanda juu ya kitanda. Hebu niwaachie hapo guys, by the way jana. Hebu nibaulize sasa hiyo siku ama mimi ndio sielewi hata siku ya kupanda muti. Mimi sasa nilienda nikapanda muti. Sasa mimi jana nawaambia nilipanda muti. Nini muendelee tu kukaa hapo. Kama mkuweza kupanda mute. Anyway guys, you kama cha kama kawaida ninawapenda sana my returning subscribers wangu. Huwa ninawalike na walombotov sana, na kama ni mgeni katika ya channel ya kama cha, make sure me subscribe, ume like, ume comment. Usikufe na kinyongo yani. Kama kuna jambo nyambo naona tu, ai, mimi kama cha ananikera, ai. Wewe comment pale, lakini pia ukumbuke siwezi furahisha kila mtu, si ndio? Siwezi furahisha kila mtu, na kama ukupanda mti, kama Mungu panda na mti, hiyo ni shauri yenu. Hey guys, by the way, mkaje, it's a weekend. Si ndio, najua wengi leo hapa watu hawajaenda job, eh? We nawaambia. Hai, hata mimi nawaambia sasa nimeamka sasa. Sasa nimejipondoa. Hey! Yaani nimejipondoa kidogo. Yaani nawaambia leo ninataka kutishia. Nataka kutishia na makeup yangu kidogo. Yaani nimekaa tu hivi, nikachukua tu kakio hapa la karaka bwana. Hai pencil kwenye mdomo ka. Ai, nawaambia tu nikakaa. Mnaonaje? Mnanicheki? Niko fiti ama baada ya mji kubali. Hapo najua sasa wale watu wa miaka yangu sasa hivi wanasikia kawaluka na wanyonga. Yaani wanasikia tu this lady ni wa mika yangu, lakini mbona sasa yeye azeeki? Ai, nakwambia kuna watu wanajiulizanga maswali, lakini sasa itakuwaje? In fact sasa mipango ya Mungu huwezi badilisha. Tiakisema ndio, hakuna wezae kupinga Bwana. Wacha nikwambie siri ni nini. Siri ni kujipatia raha. Kula sukuma yako utosheke na kaugali kako. Si lazima ati ukule kuku ati ndio hiyo kae na okay mwianga pana. Amka asubuhi oga na maji baridi, eh? Pea mwili yako kwanza changamuke. Wacha kuosha mwili na maji moto. Amka asubuhi, weka maji baridi, uoga mwili ekae fresh 24 hours. Sasa kama unaoga maji baridi, usa kajikunja kunja saa ngapi? Lakini hebu angalia wale wenye wanaoganga na maji moto. Unazeeka. Nakwambia mtaishi mkikomplain sasa kama cha. No, najua tu hata miaka 40 na kwanga nimekata mbili. Nimbanya sitakai kuambia. So najua sisi wanaka tuongeani miaka yetu ya ukweli. Ukisikia mwanamke amesema kwa na miaka 40. Jua kuna zingine hapa amekata ama ameongeza. Lakini ni ngumu sana upate wa kuongeza. Si ni ukweli? Ni ngumu sana upate mwanamke amejiongezea miaka. Ai! Mimi niko na sister yangu, in fact by then nafikiri ndio firstborn wetu, yani hiyo firstborn wetu. Mimi ninamfuata mara ya 8, but yeye ever atokangi 30s. Acha, we, hebu tuje na hiyo story asinisikie. Unajua naweza nisikia tena katambe, lakini sasa naye nasikii Kiswahili, acha tumsengenye. Yaani atokangi miaka 30s. Hata mtoto wake firstborn sasa ako na kitu 26 years, lakini ever anasemanga tu birthday yangu ya 34 imefika.
na mulizanga ati umesema nini, lakini juu nimechamjua. Tunamwambianga tu happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ai, lakini we, lakini sijui, but unajua wewe sasa ni wa big. Unajua mimi nakuanga na kamwili eh? Namwambia tu, namwambia mimi niliwaambia mkubali msikubali, lazima mzungu atapita na mimi. Hata ule anti yangu mwenye ananiloganga nisipate mzungu amesalenda sasa. Nawaambia ile good news, naambia nitawaletea. Naambia mzungu lazima atapita na mimi. Hii mwili. Unasema mnakosea. Niliwaambia round this was dating nywele ngumu. Mimi nichanganye nywele ngumu na maisha yangu. Nitakuwa mjinga. Ai, hapana. Mimi saizi hapana nywele ngumu. At least walia ili kanywele ka soft soft. Yaani yai, lakini sasa ai, unapatana na mtu bwana nywele inakaa kama kahawa kwa kichwa. Alafu anyetie mtoto tabu. Haya, haya. Anyway guys, mimi nimewaambia siri ya kukosa kuzeeka ni kuamka asubuhi woga na maji moto. Woga na maji moto. Ukioga na maji moto, by the way, mwili inakuanga fresh. Woga na maji moto. Usijipee stress ati unakimbizana na jirani ati alikula nyama, pia waanze kujipea stress ya nyama. Hapana. Kama alibahatika kukula nyama, sasa sikiza. Wewe ndio chukue pale kasukuma kao ka 10 bob, kujeka kitunguu ya kutosha na kanyanya. Kalanga ndio pike ka ugali yako, bora ugali eive. Acha nikwambie ka ugali venye kakiiva venye kanakuanga katamu. Yaani usijipee maisha ya kombe. Kama acha nikwambie, kama unataka kuzeeka acha kujipea kombe. Yaani kuna watu wanajipea kombe. Hata uliona jirani, mimi nikivaa nguo atanirudia mara 10, I don't care as long as niko comfortable. As long as niko comfortable. Si ndio? We, wacheni niwaambie. Sana sana wa mama tunajuanga kujipea kombe. Yaani tunapendanga kombe, tunapendanga kombe. Unaona tu sasa tuseme huyu ni kwanza wenye hey, kwanza majirani hapa wenye wanaishingi zi nyumba za zinaitwanga self one room hizo. Yaani tu akibaiwa nyama lazima apikie nje. Lazima hiyo jiko iwakishwe nje, yani apikie hapo nje, sasa ndio akalange hiyo kitunguu. Yani mtu akalange ploti mzima inuke. Sasa nakwambia mwenye aliwachiwa tu pesa sukuma, mzee akikuja shida. Oh, kwa hii nyumba hatuwezi nunua nyama. Mimi nina divorce, ninaenda kwetu. Acha nikwambie eh. We? Na sasa hiyo mwenye ambaye amekupea kombe, hata ujio kanyama kamepatikana kwa njia gani? Mimi naweza tuambia, mjifundishe kutosheka. Mjifundishe kutosheka. Ni hata mimi pia msipowatch video mkuje tu watu watano. Mimi huwa ninatoshekanga na wenye ambao wamewatch. Na naambianga Mungu asante. Juu ninajua kesho mtawatch. Si ndio? Mimi najifunzanga kitu moja, na huwa ninashukuru kwa ndimu, ni at least kesho nikule machungwa. Maisha ya competition ni mbaya. Tuache competition ya maisha. Hiyo ndio naonanga inakuja inaweka watu kwa madeni. Hapa ndio mnaonanga mnakoniwa, mnapigwa vibaka, mnafanywa. Hey, juu ya hizo ni nini? Tamaa. Tamaa ni mbaya. Tamaa ni mbaya. Mimi ataniendeshe baisikeli, mwingine aendeshe gari zake ngapi, I don't care. Ni wakati wake. Na mimi nafaa kufurahia, by the way mimi nafaa kufurahia. By the way mimi nafurahianga kwanza nikiona mtu ameendea kuniliko. Juu hivi nimepata mtu at least wa kushinda nikimuomba lift. Nilikuwa nikikatakata hapa kama kucha. Hebu maji ya sivi bado unakata makucha na wembe. Mimi mnasema mnakosea. Mimi ni kienyeji by the way. Mimi ni kienyeji, nilikuwa nakatakata kanywele kangu hapa kama kucha. Sasa acha niwaambie watu wangu. Maisha ya kombe sio mzuri. Maisha ya kombe ni mbaya sana. Utajipata pabaya, utajiingiza kwa madeni juu ya kombe. Kombe, unajua na kombe ama kombe? Unajua sana Kiswahili si ulimi yangu. Unajua na kombe. Yaani maisha ya kukompea, kujilinganisha. Yaani ni kujilinganisha. Unajilinganisha na watu wenye hata sasa sikia si yako. Unajilinganisha. Mimi, hiyo maisha mimi hakisiwezani. Mimi
siwezani. Nakwambia we, maisha ya watu ni ngumu kuishi. Kwanza mtu akitamani maisha yenye ninaishi, nakwambia utaweza. In fact utaweza. Wacha venye unakaa tu hapo, naona kama chana ishi maisha mazuri sana. Au utaweza. Wajua kuna wakati nafanyanga kazi miezi miwili bila kulala mchana na usiku. Ninakaa ni kama punda. Ukitaka hiyo life yangu, in fact hiyo mwezi wa kazi wangu, wa kazi yangu ikifika mwezi wa tatu na wa pili na wa tatu ukifika, atakuwa ninakuita. Na unatingiza kamera sana. Nini wewe unatingiza tingiza kamera? Fans wangu watakai kamera kutingizwa tingizwa. So acha niwaambie, Yaani usiwahi tamani maisha ya mtu. Juu huyo mtu oji maisha yako unatamani. Wewe unaona tu. Yaani unajua mkipatana huko kwa barabara, unaona mtu anaishi maisha mazuri, umemwonea hapa unaona anaishi maisha mazuri. Wacha niwaambie watu fake life. Watu wana fake life. Na kuna kitu mbaya kama fake life nawaambia. Utafake life ujipate kwa shida. Watu wasema huyu sasa sana kwanga amejitosha. Huyu sana kwanga hivi, na kumbe ilikuwa ni uongo. Mimi ni chenye wana watu wenye ambao wamefikisha life mwishowe, bamebaki kama hawana chochote. Wamebaki kama wajasaidika, wamebaki kama sasa hata hakuna. Kwanza kuna mdemu mmoja aliwahi dead by the way. Alikuwa na acti, alafu pia akakuja, alikuwa chano ya nani kwenye alikuwa na nini, akafekisha life mbaya sana. Yaani pia wakamsaidia kufekisha hao wenye ambao wanatumianga kwa acti. Bali msaidia kufekisha life wakati ambapo demo aligonjeka tu kidogo, alidedi, hata ana chochote, hata kwa hakuna chochote. Ni kama mimi sasa nianze kuwatishia, mimi hata kwetu kuko hivi na hivi, kuko hivi na hivi. We, hiyo mimi vitu za kwetu hizo ni zao. Mimi natafuta life yangu. Kumbukeni mimi ni mzazi. Mimi sitaki kufakisha maisha. Na sitaki mtu anibandike masikio ya nini, ya mbuzi nikuliwe na simba. Sikizeni. Hii maisha ependi mbio. Hii maisha ni pole pole. Ipeleke pole pole. Ipeleke pole pole. Utafika bwana. Utafika. Tamaa ya nini? Tamaa ya nini? Kama sasa mnataka nianze kubadanga ni wadanganye nini leo? Nafanya sikujiwange. Shida yangu sijiwange kudanganya. Hiyo tu ndio shida na kuanga nayo. Mimi sijiwange kudanganya. Lakini sasa naweza danganya nini? Hii nayo sasa sikudanganya. Hii nayo sikudanganya. Hii sasa ni story ya ukweli. Hapa. Hai. Hapana, hiyo ni kudanganya. Unajua story ya ukweli, ukitaka kuongea story ya ukweli inakujanga tu direct. Lakini story ya ongo lazima mtu kwanza afikirie. Ukiona mtu anapenda story na ananyamaza Yeye anakaa tu hivi kwanza anafikiria mara mbili. Uogopa huyo mtu. Sasa hata mimi nilikuwa naambia naenda kuwapea story ya ukweli na mmeona imenipotelea. Wewe, mimi sina story ya kuwapatia. Nilikuwa niwadanganya, hata sijui kitu ya kuwadanganya, ndio pia kudanganya sijui. Yaani mimi sijui nilumbaje. Mimi sijui kudanganya. Lakini story ya ukweli mimi naweza imwaga kwa meza na wasiogopi. Hata sijui ninaongelea nini, as long as ninasimama na ukweli. Mimi nitakuja tu yote niweka kwa meza, niseme kulienda, kukakua kwa kwa. Lakini story ya uongo mimi inanisumbuanga. Kila ndaulumia na watu wanasemanga katika machara ndanga. Mimi sijui kudanganya. Mimi sijui kudanganya. Na mimi ukiniweka kwa uongo, hata kama kutapita miaka ngapi, finally nitakuja kusema ukweli. Ndio naanza kujaribu kufunika. Nifunike hata kama kamwaka, lakini bado nasikianga nimebeba mzigo. Nasikianga, acha tu nikwambie, unajua you guys amnijui venye Mungu aliniumba. Mimi Mungu alikuwa ameniumba mtu wa maana sana, na bado mimi ni wa maana. Mungu mimi alikuwa ameniumba mtumishi wake. By the way, tu niwaambie, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yenye kuna place nyoneza niweka tu hivyo na niweka. Najaribu kuibeba, najaribu njenga wangu, ndio naingia.
najaribu yani kuibeba, najaribu kuibeba. At the end of the day, ewe, ninashindwa. Ninashindwa kabisa. So, kuna hana watu wenye tuliumbwa, sisa tujui uongo, mi sijui nyinyi venye muko, lakini mimi sijui uongo. So, mimi ukisikianga mtu atamekwambia tukakua, kama chia amefanya, amefanya, ukisikia kujua ukweli, niulize. Na mi uzuri siogopangi mtu, utakwambia, nilifanya kwa, kukakua aje tena. Kubali kitu wamalize once and for all, kuliko kupiga makona, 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 milima, miteremuko, we. Kuambia mimi yani hata nikiwa na kitu ya uongo ndani mwangu, yani nakanga sina amani, nakosanga amani, nasikianga nimebeba mzigo mwingine kubwa sana, kubwa sana. Anyway guys, aya namshana meenda sana. Guys, mimi nawapenda, yani ninawapenda sana. Wacha nirudi mama mzuri, some like video zangu, or share, some subscribe guys. Hakika mimi nawapendanga sana. Na mbona mmenitupa? Mnataka niwafanye aje sasa? Okay. Asanteni. Asanteni guys. Thank you for watching. Wacha nichukue video ingine nikiwatongoza ndio sasa mnisubscribe.